Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, alisema sitaweka magonjwa juu yenu tena kama nilivyoweka magonjwa kwa Wamisri. Lakini twende katika Agano Jipya, Yesu anasemaje? Katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 19, aliwatuma wanafunzi waende kuombea wagonjwa huko, waende kuhubiri huko. Walipokuwa kule, mapepo yaliwatii, yalikimbia, wagonjwa walikuwa wanapona, wakarudi wamefurahi, wakawa wanacheka, wanahadithiana. Lakini wakati wanafanya hayo, Yesu anamwona shetani anakuja kwa kasi kulipa kisasi, maana wameharibu kazi zake. Anawaambia wanafunzi, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Hiyo ni jambo la kawaida sana kwa mtu aliyeokoka akampokea Roho Mtakatifu na anatembea na Yesu. Furahini tu kama majina yataendelea kubaki kwenye kitabu cha uzima wa milele, kama hayajafutwa kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya shetani. Nataka nikupe tahadhari, wakati mambo ya kihuduma na kitumishi yanaendelea vizuri, huduma yako inastawi, usifikiri wachawi wanapenda, usifikiri shetani ana amani. Shetani anapanga plani B kuja kuhakikisha umepotea wewe, umeharibikiwa, umechafuka, haupo tena kwenye utumishi. Ndicho anachokifanya. Kwa hiyo kila mtumishi unayeona anapitia dhoruba fulani, vita fulani, marumbano fulani, yale marumbano sio ya kawaida, ile vita sio ya kawaida, imetengenezwa na Ibilisi ili kuhakikisha huyu mtu haendelei. Na kutia moyo kwa jina la Yesu, pamoja na hayo unayopitia, wewe ni shujaa wa Bwana. Sio mimi ninayeongea tu peke yangu, hata malaika aliyetumwa kwa Gideoni alimwambia wewe ni shujaa wa Bwana. Mungu anakuangalia kwa viwango vya tofauti. Pamoja na huo uovu uliokuzunguka, pamoja na watu kukukataa, pamoja na watu kukutenga, kukaa pembeni na wewe, kukuona ufai, mbingu zinasema wewe ni shujaa. Tena mbingu zinasema uwe hodari na moyo mkuu sana. Angalia kutenda sawasawa na Bwana, sio sawasawa na wanadamu. Mtu mmoja aseme amen. Wanasifiwa, wanasifiwa. Hivyo ilivyo kwenye hii dunia. Shetani apambani na mtu ambaye si kitu, humletea shida. Yaani mtu kiu kiingia kupigana unapigwa, kiu kiingia kupigana unapigwa. Unafikiri watakupambanisha tena na kina Rashidi Matumula? Watakupambanisha na kina Mwakinyo? Watakupambanisha tena na kina Mike Tyson? Watakupambanisha na kina Joshua? Jamaa mmoja Marekani ameanguka mara 2, akapigwa ya kwanza, akaanguka, akasimama, akasema it's not over, haijaisha bado, usijihesabia ushindi. Wakaendelea kidogo, akapigwa tena, akaanguka, akasema bado, subiri kwanza. Jamaa likazipanga tena, lipozipanga tena likajua lilipokuwa linakosea ni wapi. Akakwepa, akarudi nyuma, akasogea, akapiga ya kwanza, jamaa akakubali, akagongwa ya pili, jamaa akaitika. Alipogongwa ya tatu ya kushoto, yule mwamba na mikio yake yote kaenda chini. Wanamwambia endelea, akasema hapana, naomba niishie hapa. Aliyepigwa zaidi na kuanguka mara 2 ndio anayepewa ushindi. Nataka nikwambie wewe ni hodari. Vita yako watu wasikusononeshe, vita yako watu wasikuhuzunishe. Mbingu zinakuona kwa viwango vya tofauti. Jipe moyo mkuu, ndivyo alivyomwambia Gideoni. Akasema wewe ni hodari. Gideoni akasema yako wapi matendo makuu ya Bwana waliotuhadithia baba zetu? Yule msemaji wa Mungu, yule malaika akasema usiangalie habari za historia, angalia leo Bwana anasema nini. Usiangalie kule kushindwa kwako, angalia leo Bwana anasema nini. Nipo kukwambia uwe hodari, nipo kukwambia uwe shujaa. Hata kama jana haikwenda vizuri, lakini leo Bwana amenituma nikwambia wewe ni shujaa wa Bwana. Mungu ameweka imani kwako, anajua
utamfedhesha, utamletea heshima kesho, utamletea heshima leo. Simama kiume katika jina la Yesu. Unanielewa? Sema amen. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47 mpaka 55. Anasema mtu wa kwanza kabisa aliyeumbwa na Mungu anatoka katika nchi, katika ardhi, huyo ni wa udongo. Anamzungumza Adamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alipokwisha kumuumba akamwagiza Adamu na mke wako, nendeni mkazae, mkaendelee kuongezeka, mkaitawale nchi na kila kitu kilichoumbwa na mimi Mungu. Kwa Mungu alimuumba Adamu aje kutawala duniani, aje kuwa mfalme duniani. Nitaongea mpaka wasioelewa akili ndogo ama ni akili ziko vizuri, lakini kwa sababu ya mazoea ya Injili watu wanafikiri sisi tumeokoka ili twende mbinguni. Hapana, hatujaokoka tusubiri kwenda mbinguni. Tumeokolewa ili tupewe utawala, turudishiwe utawala, na ndicho kilichokuja kwa Yesu Kristo. Yesu alikuja ili kuchukua utawala wa kimungu aturudishie sisi. Yesu alikuja ili kuturudishia ufalme wetu, aturudishie wanadamu, yeye awe mfalme na sisi tuwe watu wake, na yeye atawale milele. Haujanielewa vizuri? Ninasema hivi, mtu wa kwanza aliyeumbwa katika hii dunia anatoka katika ardhi, katika udongo. Huyo ni wa udongo. Lakini kuna mtu wa pili anatoka wapi? Mbinguni. Kuna mtu wangapi jamani? Wa pili anatoka wapi? Mbinguni. Anazungumzwa nani hapa? Yesu Kristo. Hebu sema kumbe Yesu ni mtu. Wewe ulikuwa hujui, sema amina. Yesu ni mtu. Achana na wale wanaosema Yesu ni Mungu, yani mtu anababaika. Na ndio maana Waislamu wakianza kuwauliza Yesu ni Mungu, Mungu anajizaa mwenyewe, Mungu anazaa, kwa sababu ya watu kuto kukaa kwenye maandiko, kuto kuelewa Yesu ni nani na alikuja kufanya nini duniani na cheo chake ni nini. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mtu. Mungu alimfanya azaliwe na mwanamke, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Soma Yohana sura ya 3. Ndivyo Yesu anasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa Yesu alizaliwa kwa mwili wa mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, kwa sababu huyo Yesu ni mwili, ni mwanadamu. Sema mina. Anamwambia Nikodemu, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Nikodemu anamuuliza, anawezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Anasema usipozaliwa kwa ubatizo wa maji na kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu huwezi kumwona Mungu. Na ndipo Yesu anathibitisha haya kwamba Yesu alizaliwa kwa mwili, lakini alizaliwa pia kwa roho, kwa sababu alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji, Yohana alikuwa anamkatalia akihisi huyu hana sifa ya kubatizwa. Yesu akamwambia, imetupaswa kutimiza haki zote. Maadamu nilizaliwa kwa mwili wa nyama na mwanamke, lazima nizaliwe mara ya pili, nibatize. Alipobatizwa ndipo Roho Mtakatifu akaja akamthibitisha, akambariki naye, akasema huyu sasa ndio mwanangu mpendwa ninayebarikiwa naye. Maana amezaliwa kwa mwili, amezaliwa kwa roho, amezaliwa kwa maji, amekamilisha yote. Naongea na watu, sema bila. Wanasifiwe. Ukijua haya ninayofundisha utamiliki uchumi wa dunia hii. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali, lakini walokole ndio haya poyo kabisa, maskini wa kutosha. Walokole wako kanisani kwa sababu hawajui Yesu ni nani. Wanaenda kusujudu kwa mashetani ili wapate utajiri. Hujui? Leo nakusanua, nakupa ukweli. Sema mimi. Mstari wa 48, kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo. Yani kama alivyo wa Adamu mtu wa mwilini, ndivyo walivyo walio wa mwilini. Lakini na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Na kama tulivyokuwa tumeichukua sura ya yule wa udongo,
hali kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Yani kama tumezaliwa kwa mwili na nyama, lakini ukisha kuokoka, Biblia inasema umekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha. Unachukua chapa za Yesu Kristo, unakuwa mtoto wa kifalme, uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Anazungumza hayo Petro katika sura ya 2. Wanasifiwe. Naongea na watu, naongea na kanisa. Niko hapa nikwambia wewe uliokoka sio mtu wa kawaida. Yesu hakuja kufungua kanisa duniani. Yesu alikuja kutawala. Alisema, tazama, ninawapa mamlaka yote ya kukanyaga nge na nyoka, hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa sababu sisi tunazichukua chapa zake Yesu Kristo aliye mfalme, na wewe tembea kifalme. Ugonjwa sema bye-bye, laana sema bye-bye, umaskini sema bye-bye, mikosi sema bye-bye, sema bye-bye, madeni sema bye-bye. Wewe sio kama yule wa zamani. Tangu ulipookoka, wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu. Kama Mungu ni mfalme na wewe ni mfalme, unatakiwa ujue hilo. Sema amina. Mungu alimuumba Adamu, alimuumba kwa udongo ili aje kutawala kwenye hii dunia, awe mfalme kwenye hii dunia. Alikuja akaharibu kidogo tu, akaharibu kidogo tu. Mungu akamfukuza kwenye bustani. Kasome Mwanzo 3:23 na 24. Alimfukuza kwenye bustani ya Edeni, akaweka malaika walinde, na ndipo anakuja kumleta Adamu wa pili. Adamu wa pili anatoka wapi jamani? Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 18 mstari wa 36 na 37, wanabishana Farao na Yesu Kristo. Wako chamber court, mahakama ya siri ya ndani huko. Wako wanahojiana. Wanaomshtaki Yesu wako nje, ambao ni Herode anayeng'ang'ania kiti cha ufalme na makuhani wanaotaka huyu Yesu asiyo mchungaji. Yesu alikuwa na kesi mbili. Wachungaji wanataka Yesu asiyo mchungaji. Kuna mtu mmoja Farisayo akamwendea Yesu akasema, mwalimu mwema, tunajua wewe kwamba wewe umetoka mbinguni. Na Yesu anajua kabisa wewe mnafiki wewe. Akakataa akasema, kwa nini kuniita mwema? Mwema ni mmoja tu, ni Mungu mbinguni. Lakini sehemu zingine Yesu anasema, mimi ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mimi sio mchungaji wa mshahara. Lakini kwa nini anakataa kwa huyu? Biblia inasema Mafarisayo walikuwa wanamwendea Yesu wamjaribu, wanatafuta uhalali wa kumwangamiza Yesu. Na Yesu hataki kufa, muda bado, anataka kuishi. Anawapiga chenga. Wakaona kesi hii kwao inakuwa ni ngumu, wakaipeleka kesi kwa Herode. Wakamwambia Herode, yule jamaa hakufa, aliyekuwa anataka ufalme wako hakufa, yuko hai. Kesi iliyoenda kwa Pilato. Pilato ni hakimu, ni jaji. Kesi iliyoenda kwa hakimu ni hii hapa. Huyu mtu anajiita mfalme wa Wayahudi, wakati kuna mfalme wa Wayahudi, ili wahalalishe kumuua Yesu asiwasumbue. Watu wakasema ni bora mtu mmoja afe ili tuokoe wengi, kwa sababu anazidi kuzoa wanafunzi wengi, anazidi kufanya wanafunzi wengi, wafuasi wanakuwa wengi kuliko sisi. Bora huyu mtu afe tuokoe wengi. Hiyo ni kesi ya kwanza. Pilato akamchukua chemba, akamuuliza, eti wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu anakataa. Anasema, hata mimi nakusikia wewe ndio unayesema. Mimi ndio nakusikia wewe ndio unayeongea. Pilato akamuuliza tena. Pilato akasema, wewe, mimi sio Myahudi, kwani mimi ni Myahudi? Mimi nakuuliza ili nipate kukutetea. Hii kesi imeletwa mfalme Herode kwenye nchi yako, alafu imeletwa na wachungaji kule unaogombana nao. Yesu akatoa maelezo. Akasema, sikiliza. Pilato akaona mbona huyu simuelewi, anakubali anakataa. Akamuuliza tena, ina maana basi wewe ni mfalme? Akasema, sikiliza, nilitoka mbinguni. Yohana 18 asema, nilitoka mbinguni, nilikuja duniani kwa ajili ya haya, kwa ajili ya hiyo unayosema, ili niwe mfalme. Nilikuja ulimwengu ili nije kuwa mfalme, nirudishe ufalme ule ambao Adamu alimpoteza kule bustani ya Edeni. Lakini kwa bahati mbaya
hawa hawataki kusikia. Hawa hawataki kusikia. Soma mstari wa 36 na 37 kitabu cha Yohana sura 18. Yesu anakubali, anakataa. Kwa nini? Nisikilize nikwambie. Ukienda mahakamani, uwe umeua ama hujaua, uwe umeiba ama hujaiba, hakimu akikusomea shtaka, ukikubaliana na ile shtaka ukasema ndio mheshimiwa, ni kweli, kesi haiendelei, inafungwa hapo hapo. Unaambiwa subiri hukumu, kapumzikeni kule nje, na muda huo wewe unawekwa chini ya ulinzi, unaingizwa chemba maabusu. Umekubali kosa, kesi itaendelea nini tena? Ndicho Yesu alichokuwa anakifanya. Anakataa kwa sababu hiyo ni kesi, tena ni kesi ya uhaini. Unasema wewe ni mfalme wakati kuna mfalme. Unasema wewe ni mfalme wa Yuda wakati kuna mfalme wa Yuda. Yuko mtu anaitwa Herode. Wewe ni mfalme wa nani sasa? Wa wapi sasa? Na umepitishwa na nani? Hii issue ni ngumu. Ambaye haelewi mambo ya siasa, ambaye haelewi mambo ya kiroho, hawezi kuelewa hichi kitu. Kwa sababu watu si mmehubiriwa vizuri. Ni sawa na mwanaume anakupenda, anakuambia baby, honey, sweetie, anakupa kila kitu unachokitaka. Lakini unaambiwa serikali inamtafuta sana. Ni jambazi hatari mno. Ni jambazi sugu mno. Anatafutwa na serikali. Bahati nzuri watu wakajua hiyo kesi. Wakaja kukwambia wewe, fulani ndo mume wako, ndio. Uko kwenye hatari, kimbia. Kimbia kwa sababu mfalme wako ni mdogo. Afu wewe unasema, siwezi kukubaliana na hilo. Wewe, maana ni mtu mzuri tu. Unaanza kukumbuka upendo anavyokupa, anavyokupetipeti, mnavyochati, mnavyokula, anavyocheza na wewe. Hajawahi kuonyeshanga roho mbaya hata siku hii. Hasa wewe unakataa. Lakini ukweli ndio huo unaoambiwa. Ila wewe kinachokufanya ukatae ni mazoea ya ulivyoishi na yeye. Kwa kuna watu wanakataa hiki ninachofundisha leo, na Biblia inaweka uwazi ukweli. Isaya sura ya 9 alishatabiriki kwamba haya ndio ukweli. Yesu atakuja kuwa baba, tena atakuja kuwa mfalme wa amani, kwa sababu nchi kipindi hicho ilikuwa inapita kwenye misukosuko, ilikuwa inapita kwenye mateso. Israeli kama taifa lilikuwa halijawahi kuaga huru, na ndio maana hata Zakaria naye aliwahi kutabiri katika Zakaria sura 12. Soma, anasema hivi, atakayejitwika Yerusalemu, atakayekuwa na hangaika na Yerusalemu, ni sawa na mtu aliyebeba gunia la mawe, aliyejitwika jiwe litamuumia siku zote. Alikuwa anazungumza kimwili, sio kiroho. Kwa sababu hiyo nipo kukubadilisha mindset yako, kwamba ubongo wako usifikiri kwamba umeokota ili uende mbinguni, unasali ili uende mbinguni, unatoa sadaka ili uende mbinguni, unajilinda na dhambi ili uende mbinguni. Hapana. Biblia inasema hivi, mtu yeyote ambaye anataka kumwona Mungu, anataka kuona ufalme wa Mungu ukifanya kazi ndani yake, ajilinde. Hapo chini katika hiyo Wakorintho sura 15 anazungumza haya. Anasema ili uone ufalme wa Mungu unafanya kazi ndani yako, shari tujilinde na mabaya, ujilinde na maovu. Uishi kama mtoto wa kifalme, usiishi kama kuku wa kienyeji. Mtoto wa kifalme anajilinda, hazururi ovyo huko mtaani. Uwezo ukafikiria mtoto wa mbunge, tuanzie tu kwenye mbunge. Mtoto wa mbunge chini na mitaani huko Misere. Umewahi kuona hiyo? Kwa sababu unahatarisha usalama wako. Baba yako mbunge na maadui, ana wabaya wanaotaka kiti cha ubunge, afu mtoto unazurura, mke unazurura. Hivi unafikiriaje wewe? Mtu yoyote ambaye tayari ameshapanda cheo ni wasiri. Mungu wangu, watoto wanatolewa faster. Mshangatu wamehama, wamepotea, waonekana. Hata uhamisho hakuna aliyeshughulikia, hakuna mzazi wala ndugu aliyeshughulikia. Inapigwa tu simu, toa hilo jina huko, peleka sehemu fulani. Sembuse mfalme. Nazungumza wewe ndio yule Yesu alikuja kwa ajili yako. Wewe ndio yule Mungu aliamua. Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni vitu vinavyoonekana vilivyoumbwa, na ulimwengu tunaozungumza ni wewe. Wewe ndio Mungu alikupenda, akamtoa Yesu Kristo aje kuwa mfalme wako, akupe amani. Ondoa stress za magonjwa, ondoa stress za maisha, ondoa stress za uchumi, ondoa stress za madeni. Ishi kifalme kuanzia sasa, ishi kifalme katika jina la Yesu Kristo. Unanielewa?
Sema amen. Wanasifiwa. Naongea na watu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni wewe na vitu vingine vyote alivyoviumbaga. Hasa kamuumbaga Adamu atawale dunia, ikamshinda utawala. Yani alishindwa kukakontrol kamke kake Eva. Alishindwa kuwakontrol wanyama, kale kanyoka kamemdanganya mke wake, na mke wake kaenda akamdanganya Adamu. Adamu alishindwa kuwa mtawala mzuri. Nataka uwe mtawala mzuri, na kama ni mwanaume mtawale mke wako vizuri, nyonge mdomo, afanye nje vyovyote vile atakavyokuwa, akili itamkaa sawa tu. Lazima ujue kumtawala. Kitu ambacho ni hapana ni hapana, kitu ambacho ni ndio ni ndio. Tawala watoto wako vizuri, sio wanakupanda kichwani eti mtoto anazila chakula. Unazila chakula ni kwako hapo, sio mimi wana kwako. Wanasifiwe, wanasifiwe. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu Kristo. Aje kufanya nini? Haje kukurudishia wewe neema, haje kukurudishia wewe ufalme, haje kukurudishia wewe amani. Nilisema atakuwa ni mfalme wa amani, maongeo yake yatakuwa pamoja. Kuna mtu unaiona hiyo neema? Nataka utoke kwenye maisha ya kushinda, maisha ya vita, utoke kwenye maisha ya mateso. Jitambue wewe ni uzao mteule, ni mtoto wa kifalme, umeokoka ili uwe mfalme. Ndivyo Petro anavyosema. Anasema sisi ni ukuhani wa kifalme, uzao mteule, watu wanaomiliki pamoja na Mungu. Wewe unamiliki na Mungu gani? Wewe maisha yako wewe unamiliki na Mungu gani? Unavaa hirizi huku na sali, unatudawadawa kwa waganga wa kienyeji ili usiugue, lakini huku na sali. Unamiliki wapi na Mungu? Nataka umiliki pamoja na Mungu. Nataka ujitambue wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Yesu alikuja acha kutawala, acha kutawala. Kama unasali, kama unamtumikia Mungu, kama unatoa sadaka, kama unamwamini Mungu, acha kutawala. Tawala kila kilichoamriwa tukitawale, tawala kila tulichopewa tutawale, katika jina la Yesu Kristo. Unanielewa? Sema amen. Ni maandiko yanasema, na Roho Mtakatifu anathibitisha haya. Ukiwa na Yesu hautakabwa. Yesu ni mfalme. Mfalme analindwa sana, sio kidogo. Sasa wewe kwa sababu unaishi kitumwa, kwa nini wachawi wasio wanaingia hovyo nyumbani kwako? Kazi ni kukemea mapepo, ni kukemea wachawi usiku wote ulali. Unachelewa na kuamka kwa sababu ya kupambana na wachawi. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Wewe unapambana na wachawi wenzio, tunapambaniwa. Biblia inasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani. Huyo ni Yesu. Anasema kaeni ndani yangu mimi mfalme, na mimi nikae ndani yenu ninyi watoto wa kifalme. Wewe unashinda unakemea mapepo, unashinda unakemea wachawi. Toka mmeanza unalala na Biblia. Hiyo Biblia ni makaratasi. Biblia sio chochote, ni makaratasi wametengeneza watu. Biblia inasema neno la Mungu na likae ndani yenu kwa wingi. Achana na hiyo Biblia ni karatasi. Weka neno la Kristo ndani yako, na ukiweka neno la Mungu ndani yako, wewe ni mtoto wa kifalme. Wewe uko salama, wewe umebarikiwa, wewe uko salama zaidi, wewe una afya njema. Magonjwa utakuwa unasikia kwa watu huko, lakini wewe uko salama kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama unabarikiwa sema amen. Na ndio maana kila aliyebarikiwa na Mungu, unapotoa sadaka, toa sadaka ukijua unayemtolea ni nani. Unapotoa sadaka, toa sadaka ukijua maana ya sadaka. Bwana asifiwe. Sadaka hazijaanza leo, sadaka zilianza tangu zamani, na tunaweza tukakupangia sadaka ya kutoa kulingana na uzito wa tatizo lako, na sio leo tu, ni tangu zamani. Tangu zamani iko hivyo. Sadaka sio za leo, na sadaka zipo kwa sababu watu hawataki kuishi maisha ya ushindi. Sadaka zipo kwa sababu watu wanajichanganya. Kuna wakati Yesu alimwambia mama mmoja, alikuwa ni kipofu, alimwambia nifuate.
Alimwambia baba mmoja, nifuate. Alimwambia yule kijana, nifuate. Kuna mtu akasema, naomba uniruhusu nikawage ndugu zangu. Akasema, mjinga wewe, hujui hii ndio salama yako. Unaenda kumwaga nani? Unaenda kumwaga nani ambaye ni muhimu kwenye maisha yako? Unaenda kumwaga nani ambaye unahisi ana faida sana kwenye maisha yako kuliko wokovu, kuliko Yesu Kristo? Nani unaenda kumwaga? Achana na ujinga huo, twende. Mwingine akasema, nikamzika. Akasema, marehemu ameshakufa. Wewe ni nani? Ni mchungaji? Ni shehe? Unaenda kumzika ili kiweje? Unaenda kufanya shughuli gani ili marehemu akalizike kwamba na fulani alikuwepo? Wache marehemu azikane, twende. Sema amina. Hata wewe mama, usirudi nyuma. Kwa jina la Yesu, nifuate ili uwe salama. Nifuate Jumatano, nifuate Ijumaa, nifuate Jumapili, nifuate kila mwezi, nifuate kila mwaka, katika jina la Yesu Kristo. Unayenielewa sema amen. Unayenielewa sema amen. Huyu mama anaweza kanielewa vizuri ninachomwambia.